Yeah.
the Most High, Yeshua the Lord. The Most High, Yeshua the Lord. Most High, Yeshua the Lord. Most High, you are the Lord. Yeshua the Lord. Sema na moyo wangu. Nimekuja kwenye nyumba hii. Isiwe bure jioni ya leo. Sema nami e Bwana. Baba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme. Hata sasa mioyo yetu inasikia kukuabudu, kukuadhimisha, kukuinamia na kunyenyekea sana. Kwa sababu ni Mungu usiye nyamaza unayependa kusema nasi. Na asante kwa ajili ya jioni ya ajabu ambayo unaifanya ya kipekee mno kukutana na mahitaji na maisha yetu kwa nguvu ya neno lako. Neno lako halitakurudia bure lakini litatimiza na makusudi yake yale ambayo umelituma kwetu e Bwana, hivyo ndivyo utakavyotenda katikati ya watoto wako. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, ni kama moto ulao. Useme waziwazi na kanisa lako, useme basi waziwazi na watoto wako e Bwana. Umesema mwenyewe hata sasa ningali na mengi ya kuambia lakini hamwezi kustahimili sasa, lakini atakapokuja Roho Mtakatifu atanena na waziwazi kwa habari ya dhambi, hukumu na kwa habari ya uzima wa milele. Basi useme nasi e Mungu wa rehema. Ninamuombea na kumpaka mafuta yako mabichi mtumishi wako mchungaji Jesse Jonathan. Pende kutumia kinywa chake kama ulivyotumia kinywa cha nabii Isaya, kama ulivyomtuma Jeremia, kama ulivyotumia mitume wa zamani. Ukapenda kusema na ulimwengu e Mungu. Sema na ulimwengu waziwazi hata usiku huu wa leo. Sema na kanisa lako, sema na watu wako. Baba asante kwa sababu hautuachi, uhimidiwe maana haunyamazi, lakini utanena na nguvu yako ya kimbingu na dalili na ishara na muujiza na ajabu. Utawaponya watoto wako wote. Nami ninawaombea hao waliofika katika nyumba yako na wale wanaotutazama mahali popote duniani, na achilia roho ya uzima na uponyaji hata katika miili yao ambayo ni dhaifu, magonjwa ya maumivu ya kila namna, maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mifupa na mishipa, roho la usingizi na udhaifu wa usingizi, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa kila namna, jitenge na nafsi hii tangu sasa kwa damu ya Yesu. Basi wabariki watoto wako na nguvu yako ikae pamoja nasi. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie tena Mungu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu imba pamoja na sisi korasi hizi. Jesus. Wangu damu kabisa. Kuamini damu yake. Nimeoshwa kami. Kumtegemea. Kumtegemea. Kumtegemea yeye.
kuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu praise and worship team. Santeni sana kwa kutuongoza katika sifa na ibada ya jioni hii ya leo. Nina heshima kubwa sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote kabisa katika nyumba ya Bwana jioni hii ya leo tena katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wako pamoja nasi. Pamoja nasi tuna mchungaji Peter Lema kutoka Diocese ya Kaskazini kule Moshi, mchungaji kiongozi wa usharika wa Ale Mungu Sinde. Mchungaji usimame tu, tupungie kwa mkono tena, na karibu sana pia katika ibada hii ya Evening Glory. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mnenaji wa wiki hizi mbili ambaye anategemea kumaliza siku ya Ijumaa, mchungaji Jonathan. Na mchungaji Jesse ni mwanangu lakini mtumishi wa Bwana na rafiki wa karibu. Amekuwa na majukumu mengi sana, lakini pia nilimuomba awepo, na hata jana nilikuwa na faraga ya wachungaji na nilishindwa kufika mapema, lakini amekuwa hapa na ameendelea na huduma. Mchungaji, nimepokea kwa moyo wa shukrani sana na kipekee huduma ya jana asubuhi na jioni. Mungu akubariki sana. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Ninaona jinsi ambavyo ana unyenyekevu katika kutafuta uso wa Mungu, lakini utulivu wa kiroho na strategic plan alizonazo katika kuongezeka na kukua. Na hata asubuhi alitushuhudia juu ya maji, mafuriko ya Roho Mtakatifu katika viwango vya tofauti. Na heri wale ambao wamezama katika hayo maji, ambaye ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na jioni hii ya leo pia pale nje pana nakala ya vitabu vyake alivyoandika mchunga Jesse, nakala mbalimbali za vitabu vizuri vya kitheolojia na vilivyohakikiwa vinavyofaa kwa mafundisho na kwa kanisa. Taomba naweza ukapata nakala ya kwako. Nimevisoma mara kadhaa na title zake ziko pale nje kwenye mlango wa kanisa. Unaweza ukapata nakala mbalimbali pia za DVDs. Lakini nitumie fursa hii, nilikuwa ninajua kwamba jioni hii pia tutakuwa na mchungaji kutoka Uhuru, kanisa la Kilocheri la Uhuru pale Nairobi, Kenya. Sio kama amefika mchungaji. Oh, asante. Mchungaji Isaya Obore bila shaka atafika baadaye. Lakini sasa nipende kutangaza tu kwamba kwa maombi yenu, ikimpendeza Mungu, kuanzia Jumatatu naanza darasa la masomo ya religious economy asubuhi na jioni. Anakuomba tafadhali ujiandae na ufike na upange ratiba yako sawa sawa. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, pigie makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo nitaanza rasmi kuanzia Jumatatu ikimpendeza Mungu, na kwa maombi yako, kwa neema ya Mungu najua atanisimisha. Tutaanza darasa la siku kadhaa, nisizojua ni siku ngapi, lakini utakuwa na darasa la kipekee sana asubuhi na jioni. Na tafadhali usikose kufika, wakaribishe watu wengine, jiandae kuhudhuria asubuhi na jioni. Tafundisha mfululizo asubuhi na jioni. Topiki zitakuwa zinaendelea. Asubuhi nitafundisha, jioni nitaendelea na topiki nyingine. Sasa ukitaka kufanya revision, kama sio mshiriki wa asubuhi, uende kwenye YouTube au upate nakala ya DVD. Lakini sisi tutakwenda na kusonga, kwa sababu mambo ni mengi na muda hautoshi. Kwa hiyo nitafundisha asubuhi na jioni mfululizo. Hata kama una usingizi uliokithiri, sasa uanze kujipanga sawa sawa, uone namna ambavyo utahudhuria hilo darasa asubuhi na jioni. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu tumpigie Mungu makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mimi ni mwalimu wa zamu. Na ninyi wenyewe mnajua shule mwalimu wa zamu anakuaje. Na mimi ni mwalimu wa zamu, praise team. Mwalimu wa zamu anakuja kwenye zamu ni balaa tupu. Lakini najua kwamba mtajitahidi kuwahi kila mara, na wale mitambo pia wataendelea kuwahi. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima sana na kwa unyenyekevu mkubwa kumleta mtumishi wa Mungu Pastor Jesse Jonathan kwa ajili ya uchumbe wa neno la Bwana. Na washindi wangempigia Mungu makofi hayo inua juu ya kichwa chako, mpigie yo.
Haleluya. Wangapi wanafurahia kwamba mwalimu wa zamu anakuja wiki ijayo? Oh, ningesikia makofi na vigelegele. Ninajua darasa lake. Unajua kila mtu kuna mahali ameitiwa. Sasa yeye mambo ya uchumi ana yuko pale vizuri. Ningepiga makofi na vigelegele. Haleluya. Mimi mambo yangu ninajua ni mambo ya kiroho. Yaani darasa langu kama utakuwa wa kiroho is very boring. Lakini darasa ukitaka kuingia kiwango cha kiroho, mambo ya maombi, mambo ya kusikia sauti ya Mungu, mambo ya hivyo ndio vitu ambavyo ni vitu vya imani, hapo utanikuta Pastor Jesse. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitangulie kuwakaribisha wale wote ambao wameweza kutuangalia. Tulikuwa tunaangalia na Pastor Kimaro kwenye YouTube. Watu walio kwenye YouTube ni maelfu ya watu. Yaani imetutia moyo sana. Kiangalia kuna ambao wameangalia mpaka 17,000, watu 2,000. Kama mhubiri aliyohubiri Jumapili wameshaangalia kama watu 2,000. Mhubiri haya mafundisho ambayo tumekuwa nafundisha hapa mengi yao ni zaidi ya 1,000. Na hii imetia moyo kwamba kuna watu wengi wanaangalia. Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Kanisa hili ni kubwa na manake tumeingia kwenye mitandao na ni jambo la kutia moyo sana. Kwa hiyo naomba tupige tena makofi, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Jioni ya leo nitakwenda kufundisha namna ambavyo Mungu anatumia mazingira na anavyotumia washauri na anavyotumia malaika. Kumbuka kwamba tulijifunza jana Mungu anavyotumia maono, anavyotumia sauti ya wazi. Na kesho tupikiza kuanzia kesho, sijajua kama tunaweza kumaliza topiki moja kwa siku moja au topiki mbili kwa siku moja, lakini tutajitahidi kwa sababu nataka tuingie habari ya amani ya Kristo, alafu na manabii, alafu tutoke hapo tuingie habari ya ndoto na zile karama zinazonena za Roho Mtakatifu. Alafu Ijumaa tufanye maombi maalum ya mass deliverance, tufanye maombi ya ukombozi. Kwa nini tufanye mass deliverance? Kwa sababu watu wengi hawasikii sauti ya Mungu kwa sababu wamefungwa masikio yao ya kiroho, ya au ule mtandao wao wa kiroho ulikwisha shambuliwa. Mtandao wao wa kiroho ulikwisha shambuliwa. Kwa hiyo unakuta badala ya kuona malaika wa Mungu anaona malaika wa mapepo. Badala ya kuona ndoto za Mungu anaona ndoto za mapepo. Badala ya kusikia sauti ya Mungu anakuwa anasikia sauti za mashetani. Kumbuka kwamba huo sio mpango wa Mungu. Hello. Nasema huo sio mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa ni sema tu kwamba Mungu atatusaidia, tutapata wakati mzuri sana kuomba. Na watu wengi ninajua wale ufungwa wenye mapepo yatalipuka, watatapika, wengine mavitu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu tunamuomba Mungu, upako wa Mungu uende kwenye kila kona ya kanisa hili. Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku nzuri sana. Lakini baadaye tutahitimisha maombi ya kuomba ili kuanzia wiki hii, yani kuanzia hiyo Ijumaa, uisikie sauti ya Mungu. Na Mungu atakufanikisha sana. Sema haleluya. Wangapi wanatamani kuisikia sauti ya Mungu? Kwa hiyo fuatana nami, hii ni safari ambayo ninakuandaa tu. Kumbuka tumetoka mbali, wale ambao wanataka kujua mahali tulitoka, unaweza kwenda kwenye YouTube. Neno letu la msingi ni Yeremia 7:23-24. Mungu anasema niliwaagiza wanisikilize, lakini wao hawakutaka kunisikiliza. Sasa matokeo yake, badala ya kwenda mbele walirudi nyuma, wakaenda nyuma badala ya kwenda mbele. Ninakuombea mwaka huu, badala ya kwenda nyuma uende mbele katika jina la Yesu. Inasema uende mbele katika jina la Yesu.
Wangapi wanaamini mwaka huu wataenda mbele na watarudi nyuma? Inakuombea uende mbele katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sasa jana nilianza kuongelea juu ya namna Mungu anaongea, na kwa sababu ya safari tulionayo, lakini nataka niseme tu kwamba Mungu anapoanza kutaka kuongea na wewe, kabla hajaongea na wewe, kuna mambo ambayo unapaswa kuyaandaa. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuviandaa. Nimefurahia sana tune ya vyombo. Hem, tuwapigie. Naona leo vyombo vime yani, viko vizuri sana. Tungepiga makofi kwa ajili ya wale mafundi mitambo. Haleluya, haleluya. Unajua sisi wahubiri bwana na vyombo ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo nimejizuia, lakini nimeona hapana, ngoja niwasifie. Okay, kwa hiyo nikasema Mungu analenga, kuna vitu analenga kabla hajaanza kusema na wewe. Wangapi wanavikumbuka nilipozungumza jana? Nilizungumza habari ya obedience au kwa maana ya utii, na nikazungumza habari ya ile hali ya kumtegemea yeye, kwa maana ya dependence to God. Usijitegemee, kwa sababu kuna watu ambao wana tabia ya kujitegemea. Sasa Mungu akiona hivyo, mara nyingi hawezi kuzungumza na wewe. Kwa nini hawezi kuzungumza na wewe? Kwa sababu anajua ikiwa atazungumza, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba utajitwalia utukufu. Kwa hiyo Mungu anakaa pembeni. Na ndio maana nilikuwa kwa nini nimeiona hii, niliona kwenye kile kitabu cha Kumkumbuka Torati ule mlango wa pili. Nisingependa kurudisha pale, lakini ukifuatilia masomo yangu ya jana unaweza pata nafasi ya kujua nilitoa wapi. Lakini nikasema pia njia mbalimbali ambazo Mungu anazizungumza. Njia mbalimbali ambazo Mungu anazungumza. Lakini leo nilikuwa nakumbuka kitu fulani, hasa nilipokuwa nazungumza habari ya obedience. Emsema kutii. Sema kutii. Nikakumbuka, sio kama umewahi kutumia kwenye simu yako kitu inaitwa navigation au navigator, ile ya kukuelekeza wapi unapaswa kwenda. Wangapi wamewahi kutumia hiyo? Labda unataka kwenda hospitali fulani, au unataka kwenda duka fulani ambalo ni maarufu, au eneo fulani maarufu, alafu ulijui, ukategesha simu yako ikuelekeze. Na yule navigator, yule mdada, huwa aongei mpaka umekosea, au anapoona hapo unaweza kukosea. Halo. Huwa inanifurahisha sana. Unapoanza kuendesha gari, anakuambia mita 100 kutoka hapo ulipo utakata kushoto. Sasa ukijifanya kukata kulia, utaona ni kama anakasirika, kwa anaanza tena kukuelekeza kwamba kwa hapa sasa inabidi uende. Anakuelekeza na anaongea wakati anapojua umekosea, au unafika mahali ambapo unahitaji msaada wa Mungu, amini msaada wa maelekezo yake. Sasa nikaona kuna aina fulani ya mahusiano ya ile navigator ni kama vile ambavyo Mungu anazungumza. Kuna wakati ambapo unapoendelea na maisha, wakati mwingine Mungu anakaa kimya. Mungu kukaa kimya haimaanishi kwamba amekuchukia, no. Lakini inamaanisha kwamba huenda uko kwenye mwelekeo sahihi. Akishakwambia utaenda kilomita 5 hiyo njia uliyoingia, alafu ukifika ile kilomita 5 utakata kushoto. Kabla ya kilomita 5, kadi unavyoendelea, hata ikiwa imebaki kilomita 1 mbele, hawezi ongea yule navigator. Na ndivyo alivyo Mungu. Wakati mwingine akishakwambia nimekuita kwa jambo hili, au nimekuagiza fanya kitu hiki, au ingia katika jambo hili, baada ya hapo wala asemi tena. Asemi mpaka anapoona umekaribia kuondoka kwenye mstari wa Mungu, au umekaribia kuanguka, ndipo Mungu anazungumza tena. Tungemshangilia Jehova kwa sababu yeye ni zaidi ya navigator. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Na ndio maana sasa, kama vile ambavyo tunatii yule navigator, lazima tusitii sauti ya Mungu zaidi ya kwa sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndani yetu anatumia njia mbalimbali. Na nianze tena kwa mapema kusema jambo hili. Wangapi wangetamani kulisikia jambo hili? Niseme hivi ya kwamba kama kuna kitu ambacho unapaswa kukijua
ambacho watu wengi pengine hawakijui. Watu wengi wanategemea njia moja Mungu kusema nao. Kwa hiyo utaona watu wengi wanafikiri Mungu hajasema nao kwa sababu labda hajaota ndoto. Hasa njia ya ndoto. Watu wanaipenda sana. Yaani ukiona mtu ameota ndoto anabebana na ndoto. Yaani huyo labda kwa mchungaji, huyo kwa rafiki yake. Unajua bwana, unajua dada, nimeota ndoto. Yaani utaona watu wengi wanapenda njia ya ndoto. Lakini hapa nataka nikuonyeshe ziko njia nyingi kwenye maandiko. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anaongea. Na hizi njia zote hakuna njia ni spiri ya kuliko nyingine. Mungu yuko uhuru kutumia njia ya aina yoyote. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa mfano watu wanapenda pia njia ya nabii. Na ambayo ni njia sahihi kabisa, hiyo nitakufundisha pengine labda kesho au kesho kutwa. Lakini sio njia ya kipekee. Kwa tuona watu wengi wanaenda, wengine wanasafiri, wengine wanaenda paka pale ambacho pia niweze kuwa ni kitu kizuri. Lakini kama ungelijua Mungu anatumia njia mbalimbali, wala usingejisumbua. Ungeenda kwa Mungu alafu Mungu akasema akachagua njia anayotaka kuitumia. Sio wewe ile unayotaka wewe aitumie. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema napenda darasa hili. Sema nalipenda darasa hili. Sasa njia ya kwanza tuliona ni njia ya sauti ya wazi. Tuliona kwenye maandiko Mungu anazungumza na Adam na Hawa. Na wale wanamjibu kwamba tuko uchi. Kulikuwa na maelewano kati ya Adam na Hawa na Mungu. Na Mungu alikuwa anaongea nao kama vile ambavyo naongea mimi na wewe. Hii sauti ya wazi ambayo kwa Kiingereza inaita audible voice. Hii ni sauti ambayo Mungu anaweza ongea wazi. Nilikupa habari ya yule dada, yule mama ambaye alikuwa anguke na meli ya MV Bukoba. Lakini siku moja kabla hajatumia hiyo meli akasikia sauti nyuma yake inamwambia, "Christina, Christina, nenda Mwanza." Na aliposikia hiyo sauti aliobei, akaamua kuingia kwenye meli hiyo ambayo ilitangulia kabla ya MV Bukoba. Na alipofika Mwanza akaanza kuuliza, "Jamani, kila kitu kiko sawa?" Wakamwambia, "Mbona kila kitu kiko sawa?" Akajiuliza, "Ile sauti nilienda kuitafuta kwenye migomba, mbona sikuiona tena? Ni nani aliyeniambia?" Akasema, kwa hiyo akafikiri labda pengine roho kengeufu au labda alijisikia vibaya au nini. Lakini aliisikia sauti ya wazi inamuita, "Christina, Christina, nenda Mwanza." Ilikuwa tu hiyo. Na Mungu haongei sana. Unajua watu wanafikiri Mungu anaongea. Unaweza kuwa na matatizo makubwa. Una mahitaji makubwa sana. Unasema, "Ngoja leo Mungu, kwa kweli nitaenda kumuelezea." Unaenda unafunga, unaenda unakaa kwenye magoti. Una mlima na gunia la matatizo au changamoto. Alafu Mungu anaangalia na kusikiliza. Alafu anaanza kukuambia tu, "Usiogope, nitakuwa na wewe." Yaani anaongeaga maneno machache. Wangapi wamewahi kukutana na hilo jambo kwenye maisha yao? Hello. Yaani Mungu haongei sana. Unajua kuna watu wengine wanaanza kufikiri Mungu ataongea labda kama ngonjera au kitabu kizima. Kati mwingine haongei sana. Ila uwe na uhakika chochote Mungu anachoongea anakuwa amemaanisha. Na anamaanisha kila anachoongea. Sema haleluya. Hem, shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Sauti ya wazi. Hem, sema sauti ya wazi. Mungu anaweza kuongea. Na mimi nakuombea ukaisikie siku moja sauti ya wazi katika jina la Yesu. Inasema ukaisikie sauti ya wazi katika jina la Yesu. Sasa hii sauti ya wazi inaweza kusikika ndani ya moyo wako au kwenye masikio yako ya kimwili. Unaweza kuisikia ndani ya moyo wako au ukasikia kwenye masikio yako ya mwili. Na nimekuwa nikiiona hiyo. Nilikuwa ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu aliniambia kuanzia sasa, kuanzia hapa ni hiyo hela yote tukaipokea nataka uiandae. Kuna kitu nataka nikuambie utafanya, alafu moyo wangu utafurahi. Ilikuwa ni sauti ya wazi ndani ya moyo wangu. Halo, wangapi wanaelewa ninachozungumza? Inakuwa very clear. Na nitakuombea utaisikia. Sauti ya wazi inakuwa ina, na sauti ya Mungu ina amani sana. Wangapi wamewahi kusikia sauti ya Mungu ya wazi? Sauti ya Mungu ni ya, yani ni ya ajabu sana. Mungu akikwambia utashangaa sana. Ninakuombea upate hiyo sauti ya wazi. Siku ile Mungu ananiambia nikaikaidi, na baadaye nikapata hela nyingi,
Na nilipopata hiyo hela nyingi nikaenda nganua na simu yangu nzuri ya J7 ya gharama kubwa, na usiku wake vibaka wakaiba na cha moto nikakiona. Kwani kwa sababu sikusikia ile sauti ya wazi ambayo Mungu alikuwa anazungumza nami ndani ya moyo wangu. Kuna wakati Mungu anakuambia mtoe Isaka au mfanye kitu hiki, tunakuwa wagumu. Sasa tunapoingia kwenye matatizo ndipo tunaanza kugundua, na wengine hawagundui kabisa kwamba Mungu aliwaambia kitu wakakaidi. Kwa hiyo wanaendelea kupita kwenye mapito. Na kuombea, na hata wiki hii tutaendelea kuombea rehema. Acha Mungu aanze upya na wewe katika jina la Yesu. Wangapi wanatamani kuanza upya na Mungu? Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sauti ya wazi. Emsema sauti ya wazi. Lakini nilizungumza habari ya maono kama njia ya pili. Njia ya pili maono, na kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 12 mstari wa 6 anasema, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Hiyo ni Hesabu 12 mstari wa 6. Nitajifunua kwake katika maono. Emsema katika maono. Na Daniel kwenye mlango wa pili mstari wa 19 ambayo inaleta maana nini maana ya maono, anasema ndipo Daniel alipofunuliwa siri katika njozi ya usiku, yani maono. Njozi ya usiku, yani maono. Na alipofunuliwa anasema yeye ufunua, akakubali akasema yeye ufunua fumbo na siri. Kwa hiyo maono yanafunua fumbo na siri. Hebu sema fumbo na siri. Hebu sema fumbo na siri. Unapoona maono ni kama sinema. Nimeambiwa Pastor Kimaro mwaka huu anataka kuweka yale maskrini makubwa hapa, yale maskrini makubwa. Ninajua ni pengine inaweza kuwa kama milioni 200 hivi. Na najua utafanikiwa mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Tungepiga makofi na vigelegele. Yale maskrini ambayo hayahitaji hayahitaji iwe ni mchana iwe ni usiku, unayaona hapa. Yanakuwepo hapa. Hata sisi tunataka kwenye kanisa tunalojenga, tunataka kuja kuweka moja kubwa ambalo wale wazee hata wakikaa kule nyuma anaweza kuona Pastor Jesse au Pastor Kimaro vizuri. Halo. Wangapi wanapenda vitu vizuri kwanza? Wale wanaopiga, wanaopenda vitu vizuri wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Hallelujah. Sasa hii maono ni kama picha unaoiona ya wazi. Ni picha ambayo uweze eleza kwa mtu akakuelewa, lakini unaona picha ya wazi. Ni picha ambayo unaiona kama TV unaiona. Unaweza kuwa unasafiri gafu ukaona picha ya wazi. Halafu wakati mwingine inakuwa ni ndogo tu, inakuwa kama imepita pap, kama vile ulikuwa unaona picha halisi. Halafu baadaye sasa nimeona nini? Unapoona ile picha uifanyie kazi mara moja. Na mara nyingi maono tofauti yake na ndoto, maono unaona picha halisi na ina maelezo yake moja kwa moja. Ndoto inahitaji tafsiri. Ndoto mara nyingi inahitaji tafsiri. Lakini maono unaona kitu na unaona wazi wazi. Unaweza kuona kibao labda kimeandikwa. Kwa mfano nilikuwa najiandaa kufa mwaka 2001 kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Kwa nikaenda kijijini nikaanza kujitahidi kuhubiri ili nikaandaa mikutano mine mchungaji ili nijiandae kufa. Kwa sababu moyo wangu ulikuwa kama unasimama na nini na hangaika kupata hewa. Mwisho nikasema nimehubiri injili sana, na ni ule ujinga wangu. Nikasema nimehubiri sana, kwa hiyo labda nimemaliza kazi, kwa hiyo acha niende mbinguni. Halo. Kwa hiyo nilipokuwa nimehubiri mkutano wa kwanza nikaandaa kabisa na sinema na nini, na nilihubiri mpaka hii mishipa ya huku ikauma. Sasa nilikuwa nahubiri mkutano wa injili, nikishuka hapo na kunywa juice naingia nahubiri kwenye sinema mpaka saa 5 wakati mwingine usiku, kwa wale ambao naonyesha sinema. Alafu mkutano wa kwanza ukaisha, wa pili, wa tatu, wakati naelekea kuisha wa tatu kwanza wa nne, nikajiuliza mbona sifi? Nikajiuliza sana mbona sifi usiku wake? Nikaona maono, kibao kimeandikwa soma Zaburi ya 128. Nilipoenda kusoma Zaburi ya 128, nikakuta neno linasema heri yule amchaye Bwana. Alafu anaelezea habari ya watoto watakuwa si wanazunguka meza yake. Alafu pale mwisho anasema ukaone wana wa wanao. Yani nilisikia ghafla ufahamu na maarifa yaliingia ndani yangu pap, na ule ugonjwa wa moyo ukakimbia toka siku hiyo mpaka leo katika jina la Yesu.
Na utakaa urode katika jina la Yesu. Oh, ningesikia makofi na vigelegele. Hallelujah. Na mimi nakuombea kwa kweli siku ya Ijumaa tutakapokuwa tunaomba. Acha uone maono. Wangapi wanatamani kuona maono? Ukiona maono siku unaona maono itakushangaza. Na maono mara nyingi maono yana ndio ambayo wa manabii au watu wanaotembea na karama ya neno la maarifa ndio wanao wanatumia sana hiyo. Na mimi huwa natembea wakati mwingine na neno la maarifa. Sasa mwaka jana alikuja mama mmoja kutoka Uganda, mchungaji. Alipokuja ni mfanya biashara. Na ilikuwa ni siku ya kina mama. Kwa mimi siku hiyo nilikuwa sihubiri. Nimekaa kwenye kiti cha kichungaji na wamama wamehubiri wakafanya kazi nzuri. Lakini wakati wa kutambulisha wageni na yule mama wa Kiganda akasimama. Aliposimama akajitambulisha kwamba yeye ni mfanya biashara na kwamba ni Mganda na ameenda South Africa na wapi na nini na kwamba ameokoka na anampenda Yesu na alikuwa amevaa nguo kama sare ya kina mama. Akasema ninaona kuna divine connection, kuna muunganiko fulani, nimekuta wamama wenu nao wamevaa na ni siku ya kina mama. Basi tukapiga makofi wapendwa. Unajua sisi tunapenda ngapi wanapendaga wageni. Oh, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi. Hallelujah. Sasa ibada ikaendelea. Ilipokuwa inaendelea ikafika mwisho, yule aliyekuwa anaongoza ibada akanikaribisha mimi kufunga kama mchungaji. Lakini akaniomba niombee watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuwa naita watu wa mahitaji mbalimbali, yule mama alikuwa amekaa mkono wangu wa kulia, akaja pale mbele, akakaa mkono wangu wa kushoto. Kwa wakati ninatembea hivi kwenye madhabahu, wale ambao wako marafiki zangu kwenye Facebook wanaweza kuona kuna huo shuhuda uko pale. Wakati ninatembea naendelea sasa kujikusanya. Unajua mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu wakati mwingine sio mtu wa haraka. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ya, kwa sababu wakati mwingine inakuhitaji usikie, sikio lako liwe vizuri, usikie ambacho Mungu anataka kusema na watu wake. Halo. Na ndio maana utaona wale hata wahubiri ambao wanaotembea na Roho Mtakatifu mara nyingi ni they are worshipers, ni watu ambao wanamwabudu sana Mungu na wanataka utulivu fulani. Kiangalia kama kina Benny, kiangalia kina Pastor Chris, na hata wahubiri mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa na mimi nikawa natembea hivi nikisikilizia namna nitakavyowaombea hao. Afu ghafla nikaona maono. Maono niliyoyaona, nikaona huyu mama ameenda mahali alafu akatumbukiza mikono yake kwenye kama kwenye shimo hivi au kwenye eneo fulani, mikono yake kama kwenye kitu fulani akatumbukiza mikono yake. Sasa nikiwa na shangao maono, nikaona yameandikwa initiation kwa Kiingereza kwenye, nakwambia maono ni kama sinema. Ikapotea. Sasa nikiwa natembea nasema nimeona nini? Alafu alafu ile maono yakarudi tena. Nikaona amepigwa chale kwenye kiuno na huko kwenye sehemu za mapaja, kapigwa chale kama zile wanazopiga waganga wa kienyeji. Sasa nikikumbuka jinsi alivyotusalimia vizuri, nikakumbuka jinsi ambavyo walisema amekuwa na divine connection kwa sababu amevaa nguo kama wakina mama, nikakumbuka ufanyabiashara wake na jinsi alivyo, kwa kweli ni mtu decent, ni mtu presentable, ni mtu ambaye kwa kweli unamwangalia unaona ni mtu mheshimiwa, mama wa heshima, tena wa mataifa wa kimataifa, ametoka nchi zingine. Unajua ilikuwa kama anataka kupotezea. Lakini nilipoona mpaka Mungu anaonyesha na chale, nikasema no, lazima nishuke. Nikashuka kwenye madhabahu, nikamwambia dada, mama, nikaanza kumwambia, nikabomoka Kiingereza. Ndio uzuri wa somo, ukiwa unafahamu Kiingereza kidogo inakusaidia sana ili wakati unaenda kwenye mataifa. Wangapi wanatuombea ili tuweke mshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nikamwambia ninaweza kuongea na wewe? Akasema ndio. Nikamwambia ninachoona, nikamweleza kile nilichoona. Akashangaa. Na aliposhangaa nikajua kuna kitu kinaendelea. Nikamwambia pia umepigwa chale kwenye kiuno. Nikammezea, ngambia umepigwa chale kwenye kiuno. Akasema yeye ni kweli, unajua mimi. Akaanza kueleza sasa death kwamba ni kama alikuwa amerithishwa mikoba. Akasema hata sasa mchungaji, hata sasa
nina irizi, ninayo irizi kwenye begi, kwenye pochi yangu. Watu wa kanisani wakashangaa. Wakashangaa, akaenda yeye mwenyewe kuleta irizi kwenye pochi yake, akaileta, akaiweka wazi na tukaichoma. Na siku hiyo Yesu akamfungua yule mama aliyekuwa ameangaika akienda huku na kule namna atakavyojichomoa kwenye hizo madhabahu. Ninakuombea Mungu akupe kuona. Unajua kuna vitu sio vitu ving'aavyo, ni nini wanasemaga Kiswahili? Si dhahabu, si ving'aavyo. Nyie mnajua, unajua nyie mna Kiswahili vizuri kuliko sisi wa huko teremka mabondeni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kuombea yani acha mwaka huu Mungu akuonyeshe vitu waziwazi. Wangapi wanatamani Mungu aonyeshe vitu waziwazi? Sasa tumechemka sana. Maisha yetu yamekuwa kichemka sana kwa sababu tuna mtindo wa kufikiri uzoefu wetu unaweza kutusaidia kufanikiwa. Ndio maana nasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini kumbe mwisho wake ni mauti. Ninakuombea usitembee tena gizani katika jina la Yesu. Kila fumbo lilokuwa limefumbwa lifumbuke mbele yako katika jina la Yesu. Alafu ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa njia ya tatu ambayo leo tunayongea ni njia ya washauri. Emsema njia ya washauri. Sema njia ya washauri. Au tunasema ushauri toka kwa watu wenye hekima. Hii njia watu huwa wanaizarau. Hii nitakuonyesha maandiko machache. Alafu ni semi na wewe kwa namna tu nzuri kama kaka anavyoongea na dada zake au na baba zake na nani. Haleluya. Na unajua masomo haya inahitaji uwe very comfortable. Mgeukie mwenzako mwambie relax, uwe mwambie mwenzako relax. Wangapi wamerelax sasa? Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kwenye kitabu kile cha Mithali 24 mstari wa 6. Ushauri toka kwenye watu wenye hekima. Ushauri toka kwa watu wenye hekima. Angalia Mithali 24:6 anasema, maana kwa mashauri ya akili utafanya vita. Kwa mashauri ya akili utafanya vita. Na kwa wingi wa ushauri uja wokovu. Kwa wingi wa ushauri uja wokovu. Wangapi wanatamani kupata wokovu mwaka huu kwenye maisha yao? Anasema kwa wingi wa ushauri uja wokovu. Hiyo ni Mithali 24 mstari wa 6. Angalia Mithali 20 mstari wa 18. Angalia Mithali 20 mstari wa 18. Kila kusudi uthibitika kwa kushauriana. Mithali 20:18. Kila kusudi uthibitika kwa kushauriana. Na kwa shauri la akili fanya vita. Unaona? Kwa shauri la akili fanya vita. Kwa shauri la akili fanya vita. Anasema kila kusudi uthibitika kwa kushauriana. Yaani unataka kusudi fulani kwenye maisha yako au unayo ndoto au mpango fulani, lazima upate washauri wa kutosha. Sababu ndani ya washauri unaweza pata wokovu au unathibitishwa. Halo. Angalia Mithali 15 mstari 22. Angalia Mithali 15 mstari wa 22. Biblia inasema pasipo mashauri makusudi hubatilika. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Bali kwa wingi wa washauri uthibitika. Kwa wingi wa washauri uthibitika. Kwa wingi wa washauri uthibitika. Halo. Angalia neno lile la mwisho, Mithali 11 mstari 14. Angalia Mithali 11 mstari 14. Pasipo mashauri taifa. Sasa sio tu wewe binafsi, sio tu kwenye familia, lakini hata taifa. Hata taifa. Anasema Mithali 11:14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa washauri huja wokovu. Kwa washauri huja wokovu. Taifa huanguka linapokosa washauri.
Ngoja nikueleze kitu kizuri sana. Hii ni njia ambayo Mungu huitumia kulisimamisha kusudi lake kwenye maisha yetu. Na ndio maana utaona unapopita njia ukakuta kuna watu wengi wanashauri tofauti na mawazo yako, usijaribiwe kukaa kwenye mawazo yako. Ninaongea na mtu hapa. Kama ninaongea na mtu, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Ninakueleza ukweli kwamba chochote ambacho unakifanya au unataka kukifanya, labda wewe ni mfanyabiashara, ukaenda kutafuta washauri, ukakuta kila mtu anashauri tofauti na hicho unachotaka kufanya, usifanye hicho kitu. Nenda tena kwenye magoti mbele za Mungu. Sababu kwa wingi wa washauri huja wokovu. Kwa wingi wa washauri, hata taifa, pengine tunao viongozi katika nchi yetu hii. Tunao viongozi wengi katika nchi hii. Wengine wakurugenzi, wengine wakuu wa wilaya, wengine labda mheshimiwa rais au na mawaziri na watu mbalimbali. Biblia inasema kwenye Mithali 11, anasema pasipo mashauri taifa huanguka. Nataka niseme kwa unyenyekevu sana ya kwamba wakati mwingine sisi hatuoni kule ambako wengi wanaona. Kuna vitu ambavyo huwa ninaweza kuwa nataka kufanya, lakini nikikutana na Pastor Kimaro, Kimaro ananiambia, no, mimi nafikiri ungefanya hivi. Labda ukifanya namba moja hivi namna hii, jambo hili linaweza kutokea. Na sioni aibu. Ijapokuwa pengine yeye yuko boti nyingine, mimi niko boti nyingine. Hai sioni aibu kwa sababu kwa wingi wa washauri uja wokovu. Hello. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza? Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Leo nilikutana na mtoto wangu wa kiroho kule kanisani, lakini nikutana naye mahali wakati natengeneza gari. Ni akaniambia kuna kitu hiki kinaendelea, mimi nafikiri sio sawa. Nikamwambia nitakifanyia, kwa sababu aliponiambia tu nikashuhudiwa ndani. Tayari hicho kitu lazima nikakifanyia kazi. Sasa nilikiona, alafu baadaye sijui ni nini litokea siku kifanyia kazi. Kwa wingi wa washauri uja wokovu. Hello. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Okay, kuna of course sio kila ushauri unaweza chukua. Kuna mambo kama manne ambayo ningependa kuangaliza hapa wakati unapozungumzia habari ya washauri. Hebu sema washauri. Jambo la kwanza, unapotaka kuchukua ushauri, jambo la kwanza, uwe mwangalifu na kupima wakati wote kwa kipimo cha neno la Mungu. Unapotaka kuchukua ushauri, ushauri wangu ningependa kusema, sio kila ushauri unafaa. Kwa hiyo pima kila ushauri unaupokea kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa misingi ya neno la Mungu. Paza sauti yako, sema kwa misingi ya neno la Mungu. Ungepiga tena makofi hapa. Haleluya. Angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi. Zaburi moja inasemaje? Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kukaa katika baraza la wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Zaburi namba moja, Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, na hakukaa barazani pa wenye mizaa, bali shauri la Bwana ndio limpendezao. Nachotaka nikwambie, sio kila ushauri unafaa, lakini ushauri ambao umebase katika neno la Mungu na ambao unapoendelea kuombea, unaona kama una mashaka, tafuta tena ushauri sehemu nyingine. Tafuta tena ushauri sehemu nyingine. Alafu kitu kitakachotokea, utajikuta unasonga mbele au urudi nyuma. Hello. Ungapi ananielewa ninachozungumza hapa? Ninakuombea kuanzia leo, Mungu akupe roho ya unyenyekevu ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuombea uwe na roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Sababu kuna watu ambao walishauriwa wasioe. Kwamba mama yake akamwambia, mwanangu, huyu mtu unaenda kuoa ni bomu. Wow, mama, kwani wewe ndio unaenda kuoa? Wewe sio nini? Akasema, haya, mimi lakini ninavyoona kwa kweli huyu hakufai. Kwa hiyo akaondoka hapo, akienda mtaani, rafiki zake wanamwambia, I say bro, vipi la mchumbako anaendelea sasa? Yule mchumbako, lakini bro, umeendelea kuomba, omba ndugu yangu. Yaani unaona, unajua kuna mtu hawezi kukuambia waziwazi,
lakini unaweza soma sura yake inasema nini. Wangapi wanaelewa? Wangapi imewahi kutokea jambo hili? Sasa unapoambiwa sana, chukua uwe mwangalifu sana. Ukipita darasa langu la primarito counseling, huwa nina principles zinaitwa A, B, C, D mpaka Z. Na moja ya principle ya D inasimama badala ya dignity. Dignity maana yake jaribu kupata nani, kugundua maoni ya watu wanasemeje unapotaka kuoa au kuolewa na huyu unayetaka kuolewa naye. Unapotembea watu wana comment nini? Sasa sio kwamba wengi wana comment vibaya, labda pengine ndio imepita hivyo. Lakini ukiona watu wengi wana comment tofauti na kile unachoamini, rudi magotini ili Mungu akuhakikishie kwamba ndio yeye. Maana Mungu wakati mwingine asemi moja kwa moja kwa maana ya sauti ya wazi, anatumia watu kukushauri. Halo, wangapi wananielewa? Haya madarasa hayahitaji mbwembwe. Mwambie mwenzako hapa, sitaki mbwembwe, nataka ili liingie. Leo hii unalia kilio, lakini ni kwa sababu hukusikia kile ulichokuwa unashauriwa. Na mimi ninakuombea Mungu akurehemu uvuke hapo katika jina la Yesu. Inasema Mungu akusaidie uvuke hapo katika jina la Yesu. Wangapi wanatamani Mungu awavushe hapo walipofika? Sababu Mungu unakuja mtu alikushauri akamwambia, ndugu yangu, sisi tumekaa kwenye biashara muda mrefu, lakini hii unaoenda kufanya utaanguka. Usianze kuona kama wana wivu. Unajua mara nyingi hasa kwa vijana, niko na vijana leo. Vijana wengi kwa sababu ya sisi tuliosoma psychology, mtoto anapoanza kuingia miaka 12 kwenda mpaka hapo miaka 25 ana vita ya kutaka kutambulika, fight for identity, kwa sababu anakuwa kwenye process ya kurealize ile identity, anakuwa kwenye hatua za kutambua. Yani anatamani watu wamjue na yeye yumo, labda niseme tu kwa lugha ya kawaida. Hello, anatamani watu wamjue yumo. Kama ni kijana, anatamani watu wajue kwamba mwanaume pia yumo. Kama ni msichana, anatamani mabinti watu wajue na yeye ni binti. Sasa akifika kwenye hiyo stage, utakuta anaweza kuwa na kiburi hata kwa wazazi wake. Sababu akifika hiyo, anaanza kutegemea watu wa nje, tunaita peer group, watu wa makundi mengine zaidi ya wazazi au zaidi ya ndugu, watu wa karibu. Na akienda namna hiyo, ndio hiyo nakuta anapotelea kwenye bangi, hawa anapotelea mahali pengine, anapotelea kwenye uzinzi, kwenye mambo mbalimbali. Lakini ngoja nikwambie, huyu aliyekubeba tumboni miezi 9, kama alikuwa na nia mbaya, angekuua hata kabla hujatoka kwenye hilo tumbo. Alafu wewe hapo unapoamkia, yeye alishamkia hapo na amelala, ameshajua njia kuliko vile wewe unavyojua. Kwa hiyo kama ni mzazi akikwambia kitu, lazima urudi nyuma ujiulize, kwa nini ananiambia hicho anachoniambia? Wale wazazi wangenisaidia kupiga makofi ile, angalau hiyo huo ujumbe ufike kwa watoto. Halo, wangapi wananielewa ninachozungumza? Kwa wingi wa washauri uja wokovu, lakini usipofuata washauri, na sio tu taifa, hata wewe unaanguka. Ninakuombea mwaka huu hautaanguka katika jina la Yesu. Inasema ninakuombea hautaanguka katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kuna watu tuliwashauri kwamba, ndugu yangu, usiingie katika ndoa hii. Wakaona pasta, wewe bwana, wewe hujui haya mambo. Kambia haya, wakaendelea. Lakini leo wanalia. Nawaombea, nawaambiaga sasa nitafanya. Hatuwezi fanya chochote. Kwa sababu hata tulipofunga ndoa, hata kabla tujamaliza, tulipomaliza tu, Mungu akachukua funguo. Tunafanyaje? Hello, mimi ninakuombea Mungu akupe neema uvuke hiyo huo mlima katika jina la Yesu. Kuna namna Mungu anaweza kukuvusha kwa maombi ya rehema. Wangapo anatamani Mungu awarehemu kutokea pale ulipo. Haleluya. Sasa hiyo ni njia ya tatu, njia ya muhimu sana. Kwa wingi wa washauri uja wokovu. Wangapi wameelewa? Haleluya. Lakini ushauri namba 2, unapozingatia swala la washauri, jambo la pili
lakini usikubali kufa na shida yako. Tafuta washauri siku zote, usikubali kufa na shida yako. Kama kuna shida au changamoto, usikae nayo. Kwa nini leo kuna watu wanajinyonga? Kwa nini leo kuna watu ambao wamelewa? Unafikiri ni kwa sababu wanapenda ulevi? Lakini amechanganyikiwa, ana msongo wa mawazo. Usikubali kuwaza mambo ukayawaza na kuyawaza na we mwenyewe hutayaweza. Kila mara ukiona umewaza mambo mengi, tafuta washauri, washirikishe, waambie. Na nakwambia unapofanya namna hiyo, unaanza kupata ile tunaita relief. Ndio maana sisi ambao tusoma psychology, mini counseling, kwamba ile tu kumsikiliza mtu ni is a therapy, ni dawa ya ni dawa ya ndani ya moyo wa mtu. Wangapi anaelewa ninachozungumza hapa? Halo, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usife na shida, tafuta washauri. Hiyo unaweza kuiona kitabu kile cha Mithali ule mlango wa 9:9. Utaona pia Mithali 8:32. Tafuta kitabu changu, kuna kitabu hapo nje kinaitwa Namna ya kusikia sauti ya Mungu. Mambo haya yanaweza, naomba nisiingie sana ndani, pengine inaweza ni muda wangu ukanikamata. Haleluya. Tafuta kitabu changu kinaitwa Namna ya kusikia sauti ya Mungu. Ni kitabu ambacho kimesaidia watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini namba tatu, njia ya nne ambayo Mungu anaitumia kuzungumza ni hali na mazingira katika maisha. Hali kwa maana ya environment, hali kwa maana ya situations, na mazingira kwa maana ya environment kwenye maisha yetu. Kwamba matukio ambayo tunakutana nayo kila siku, Mungu huwa anayatumia kuzungumza. Na mimi nitakueleza leo, utagundua kwamba Mungu alikuwa anazungumza na wewe kila siku. Wangapi wanafurahia, wanaanza kugundua kumbe Mungu anazungumza nasi kila siku na hawajui? Halo, angalia Warumi 8:28. Angalia Warumi 8:28. Anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, emsema katika mambo yote. Warumi 8:28, sema katika mambo yote. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu ufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo yote Mungu ufanya kazi pamoja na wale wampendao. All things work together for good for those who love him. Katika kuwapatia mema, ufanya kazi katika mambo yote, katika kuwapatia mema wale wampendao. Katika mambo yote, sema katika mambo yote, sema katika mambo yote. Angalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo 50. Angalia Mwanzo 50 mstari wa 19, mstari wa 20, mstari wa 20 na baadhi. Lakini ukiwa nyumbani unaweza kusoma kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. Huyu ni Yusufu, anawaambia wale ndugu zake, anawaambia hivi: nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nyie mlikusudia mabaya, Yusufu anawaambia wa ndugu zake, nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia ndani ya hayo mabaya mnayonitendea itokee wokovu kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Halo, wangapi wananisikiliza? Kama uko bado pamoja na mimi, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Halo, Bwana asifiwe sana. Angalia andiko lingine hapa, nakupa tu maandiko alafu nakupa mifano. Angalia Biblia inatueleza wakati Yusufu, wakati Musa hajaanza jukumu la kuokoa taifa la Israeli, alitanguliwa na mtu anaitwa Yusufu. Lakini kabla ya Yusufu alitanguliwa na mtu anaitwa Ibrahimu. Kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13, Mungu akamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi sio yake,
watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa muda wa miaka 400. Wa miaka 400. Hello. Hebu sema wa miaka 400. Lakini maandiko yanatuambia kwenye wakati Musa anainuliwa ilikuwa ameshafikisha miaka 430. Lakini wakati Yusufu anaenda Misri, hakujua alikuwa anatembea kwenye programu ya Mungu. Hello. Wakati kaka zake wanapata njaa ya kukimbilia Misri, hawakujua kwamba walikuwa wanatembea katika nyakati na ratiba ya Mungu. Hello. Sasa ninachotaka uone hapa, Mungu huwa anatumia mazingira, sio mazingara, mazingira. Mwambie mwenzako sio mazingara, mazingira. Kwa sababu inawezekana mtu pengine labda sikutamka vizuri, watu wasema yeye basi ametufundisha kwamba unaweza kutumia mazingira. Mazingara, ni mazingira. Environment. Ya ile hali unayokutana nayo, ukiona hali unayokutana nayo na haikupendezi, badala ya kuanza kuona shetani kwa haraka, rudi kwa Mungu kumuuliza kwamba kwa nini umeruhusu jambo hili. Kwa sababu ni rahisi sana kumuona Mungu kwenye jambo jema. Kwa mfano umefaulu mtihani, kwa mfano umelima shamba limezaa, pengine labda umepata kazi, unajua kuna vitu kama hivyo, umetengeneza faida kubwa, unajua hapo ni rahisi kumuona Mungu. Ni rahisi hata kuja hapa madhabahuni akasema, "Hey, Mungu asante. Mungu ninakushukuru maana kwa kweli umenipigania." Lakini ni wachache wenye jicho la kuona wakati ambapo kuna storms, kuna mapito, kuna milima, kuna miiba, kuna wamepigika, wakati wanatoa machozi, ni wachache wanaweza kuona Mungu hapa. Lakini nadhani leo nikutambulishe Mungu ambaye kuna wakati anaruhusu tupitie hayo tunayoyapitia, si kwa sababu ya kutuadhibu, si kwa sababu ya kutuchukia, lakini kwa sababu anataka ajitwalie utukufu baada ya wewe kupita hicho unachopitia. Hata anielewi hapo, maana wangepiga makofi hapo. Hawaelewi. Kama angeelewa wangepiga makofi hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wakati mimi nilikuwa ninajaribu kuangalia wakati ambapo Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka, na alijifunza vitu vingi. Sababu unajua Ukristo ni jinsi unavyotembea na Mungu kila siku. Yaani ukitaka kupata ile ladha nzuri ya Ukristo, ni jinsi unavyotembea na Kristo kila siku. Sasa unavyotembea unakabiliana na changamoto mbalimbali. Sasa kile unachojifunza kila siku, ukijua kwamba Mungu anatumia yale hali unayokuzunguka kusema na wewe, utaenjoy sana. Kwa mfano, kwa nini unang'ang'ana na kitu ambacho jaribu kukisukuma, umekisukuma miaka 5 akisukumiki, na bado unaendelea kukisukuma? Kwa mfano, kuna watu wamekaa kwenye uchumba miaka 10, eti anasubiri kuolewa, anasubiri kuoa. Vunja huo uchumba. Unaona? Hawataki kuvunja. Yaani wewe, mtoto wenu, wewe una uchumba, mnataka eti kuoana miaka 40. Kwa hiyo mtoto wako ataitwa mtoto au ataitwa mjukuu? Kuna watu wamekaa hawataki kuvunja vitu ili waanze vitu vipya. Kumbe Mungu anasema, "No, ninamjua huyu mtu. Ukiingia naye kwenye ndoa, atakutesa. Na mimi ninaangalia kusudi kuliko hata maisha yako. Ninaangalia ile ndoto uliyoibeba, ninaangalia jinsi ambavyo wewe ni wa thamani, ninaangalia jinsi ambavyo umebeba vitu vya Mungu vikubwa." Mungu anasema, no, nisikilize, siruhusu uingie. Wewe unafikiri ni shetani, unasema shindwa shetani. Na Mungu anasema, no, wewe shinda shetani, shetani hayupo, niko mimi, mzee wa siku. Mimi niliye mwanzo na mwisho ndio nimeshikilia. Hautaolewa kwa sababu ninachotaka uvuke hapo. Naona umeanza kunielewa. Haleluya. Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Oh, wale ambao wamewahi kupita kwenye situation kama hizo, hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Unajaribu kusukuma jambo lisukumiki.
Alafu baadaye Mungu baadaye unapoliacha ndipo Mungu anajitokeza anasema nilikuwa najua. Wakati mwingine mimi sijuagi Bwana habari za Mungu sana. Na nitamuuliza bado nitakuwa na maswali mengi nikienda kule mbinguni. Ingawa najua itakuwa late kwa sababu tumeshatoka huko duniani. Lakini nitamuuliza maswali. Kwa mfano, Mungu asemi akupi full picture. Sijui kama wangapi wamae kujiuliza sana hili. Yaani akupi story nzima. Kwa mfano, ningetamani aniambie Pastor Jesse, wewe utaishi miaka kadhaa. Alafu baada ya miaka utajenga makanisa kadhaa. Alafu utanunua magari kadhaa. Au nitakubariki utaendesha ndege. Na yani hivyo iende alafu aniambie utakufa na miaka kadhaa. Alafu Mungu afanyage hayo makosa. Hello? Wangapi wamegundua hiyo? Asemaje hivyo? Kwani kwa sababu anachotaka analenga obedience, analenga juu ya dependence. Umtegemee na umtii. Na unapofanya hivyo vitu viwili ya kumtegemea na kumtii, unatengeneza kitu kinachoitwa ibada. Ghafla ibada inaanza kuwa halisi kwenye maisha yako. Unaposema Mungu, hapa nimefika, niko njia panda, nitapitaje hapa? Mungu nisaidie. Oh Mungu, unajua Mungu anasema oh wow, tatu langu linanijua niko. Toto langu linafahamu uwepo wangu. Yani Mungu anajisifia. Wewe unaona ni kama uko kwenye standard. Unaona ni kama mambo yaendelee. Lakini Mungu anasema no, ninakuelewa. Yani nimefurahi. Ulikuwa hujaja kwangu muda mrefu. Wiki nzima sijasikia sauti yako. Lakini naona umekuja. Ni shida imekupeleka kwa Mungu. Wewe unaona ni shida. Mungu anaona ni privilege. Ni fursa, amesikia sauti yako baada ya kuwa amekubariki. Alikubariki na milioni 100 ukapotea, wala hutakwenda hata kanisani huku kumbuka tena. Sasa akasema, akakuangalia akaona unakokwenda anao ameanza kuona vumbi. Anasema sasa tendende, akatuma pengine upepo. Hayo ndio aliyomkuta mtu anaitwa Yona. Yona anakimbia ni Yona anakimbia kwenda ninao anaenda Tarshishi. Mungu anasema okay, tindi huyu ana hela, oh amelipa nauli. Kwa hiyo ana uwezo wa kulipa nauli, si ndio? Okay. Na wale wamepokea nauli, okay. Wamemkubali kwa sababu ana nauli. Okay. Kwa hiyo wamempa heshima, sawa. Anasema okay, tindende upepo. Ombe mzako upepo. Yola akasema mimi nafikiri Mungu ninakemea. Mungu kemea. Muna kemea, na kemea upepo. Anaenda paka pale mbele ya meli na kemea. Hamna, yani anaona ndio mawimbi anataka kumfunika, akakimbia. Akaenda kule chini. Akalala usingizi. Wale jamaa wajamjua Mungu. Lakini wakasema no, something is wrong. Wakapiga kula ikamwangukia. Akasema please, mmepoteza, mmeumia, mmepata hasara, lakini natani waambie ukweli. Ni mimi nimesababisha haya yote. Mkitaka mambo yatulie nitupeni. Mungu nimegundua sasa Mungu ananitafuta. Kulango leo ninachozungumza. Sizungumzi habari ya Yona, ninazungumza habari ya maisha yako. Unahangaika na mambo yanapita huku na kule. Lakini Mungu anataka umsikie. Uiambie hiyo situation, uambie hiyo meli yako kwamba niko tayari sasa. Ninarudi ninao, siendi tena Tarshish, ninarudi ninao. Oh, wangapi wanatamani kurudi nawe? Hallelujah. Wangapi wanatamani kurudi nawe? Yaani kuna wakati kwenye maisha unapata misukosuko. Ukiwa unapata misukosuko, tamani kusikia Mungu anasema nini. Kabla ya kuanza kuona shetani, tamani kumwambia Mungu asante. Hili jambo ulilijua. Sababu anatujua kabla hata sisi hatujazaliwa. Anafahamu kila hali ya maisha yetu. Anajua tunakotoka na tunakoelekea. Kwa nini ameruhusu? Kwa sababu anataka kitu kwenye maisha yetu. Ndio maana anasema all things, mambo yote utendeka katika mema. Hao watu walikuwa wanataka kumuua Yusuf. Sisi tukagombana na kaka zake na Yusuf. Baba yake labda pengine akatoa radhi. Akasema na alaaniwe yule aliyekula, na kama ni mnyama alaaniwe sababu amekula mtoto wangu. Mungu anamwambia wewe Yakobo, wewe vipi bwana? Mimi ninachojua wewe unataka kunilaani. Mimi silaaniki, mimi ndio Mungu. Nina kitu nimesema na Ibrahimu
kwamba lazima mtaenda Misri, lazima huyu kijana ninamtanguliza aende Misri ili mpate mahali ambapo wanaitwa Goshen, mkae mahali ambapo ni salama. Nikiwa napiga nchi nyingine au nikipiga wale watu, nyie muwe ninawatunza. Kwa nini nawatunza? Kwa sababu kuna wakati nataka niwafanikishe. Sisi tunalenga wakati wa kufanikisha, lakini tunasahau hii process hapa. Tunasahau, yani kuna wakati tunasahau haya tunayoyapitia. Tunalenga jinsi Mungu atakavyotuinua, tunalenga jinsi Mungu atakavyotubariki, tunalenga jinsi Mungu atakavyotuponya. Tunasahau ya hapa katikati ambayo huyu mtu anaitwa Yusufu aliyapitia. Yusufu anayapitia katika mazingira ambayo hata mimi na wewe hatuwezi ona Mungu. Anataka kuuawa, anataka anauzwa, anataka kubakwa, anaingizwa gerezani. Hatimaye anafika pale. Huyu Yusufu pengine kipindi chote hicho alikuwa akiangalia nyuma, anasema wale cha moto atakiona. Mungu akasema wewe bado hujaelewa, nitakunyoosha ili ukiingia pale juu wa ndugu zako wakija utakuwa umeelewa kwamba sio wao walikuwa wanataka kukuua, ila Mungu aliruhusu watake kukuua ili uende kwenye process ya kwenda kwenye kiwango kingine. Oh, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Nimekuja jioni ya leo kukuambia usigombane na yule anataka kukuua, yule ambaye ameua biashara yako, yule ambaye anajaribu kuchukua shamba lako. Ninataka kuambia kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Kuna shamba jipya Mungu anataka kukopa. Kuna watu wapya anataka kukuunganisha nao. Acha avunje uchumba, acha avunje urafiki, kwa sababu kuna namna asipovunja urafiki, asipo wewe usipotumbukizwa, ukae akakutana na rafiki anaitwa samaki, uwe na uhakika hiyo meli itazama. Heri meli ibaki, habaki na urafiki wake, habaki na mali zake, habaki na ndugu zake. Sisi tunasonga mbele. Acha tutembee katika wingu la matatizo tunayokutana nayo, lakini ni matatizo ndani ya Yesu. Moto moto ndani ya Yesu. Iwe ni majaribu ndani ya Yesu. Kwa kuwa tuna uhakika Yesu yuko pamoja na sisi, hatutaogopa. Ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja na mimi. Kuna washindi ambao ninazungumza nao, imekuja kukutangazia, usife moyo kwa sababu unatoa machozi, usife moyo kwa sababu unalia, usife moyo kwa sababu unaomboleza. Iko siku utacheka, maana hayo ambayo unaomboleza ndio promotion yako, ndio kibali chako cha kwenda kiwango kingine, ndio kukumbukwa kwako. Kuna namna Mungu anakupeleka kiwango kingine, ndio maana anakuteza, kwa sababu amejaribu kusema na wewe au usemeki, amejaribu kuzungumza na wewe umekuwa kimya, umekuwa kama mbuyu, hutaki kusogea. Sasa anajaribu kufanya nini? Anaweka situation, anaweka hali zinazokuzunguka. Hizo hali zikiwa zinakusukosuko hivi, ghafla mbuyu unaanguka. Mbuyu ukianguka unaenda kiwango kingine, inazaa na mibuyu mingine. Washindi wako wapi hapa? Ungemshangilia Jehova. Haleluya, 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 haleluya. Oh my God. Nasikia ningeendelea kuhubiri, simama kwa miguu yako. Bado dakika tano. My God, my God. Situation. Unajua ndo maana Yesu alikuwa nampenda sana Yesu. Wangapi wanampenda Yesu? Nasema wangapi wanampenda Yesu? Hallelujah. Wangapi wanampenda Yesu? Yesu kuna wakati alikuwa aliangalia mbele. Akasema ngoja nikawashirikishe meza ya Bwana. Akaenda kuwashirikisha Bwana. Kabla hajawashirikisha, kwanza akaenda mlimani. Akaambia Mungu. No, aliwashirikisha alafu akaenda mlimani. Kuna wakati akaenda kuomba, akasema Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini baadaye akagundua hili ombi linaweza likajibiwa au lisijibiwe. Akasema si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Unajua maana yake nini? Kwamba Mungu, ninajua siipendi sana hii hali inayoenda kukutana nayo. Yaani kuwa uchi, kuvikwa miba, damu zitoke, kutemewa mate. Lakini Yesu akiwa anawaza hivyo, akaona wewe niombe, labda pengine kunaweza tokea njia nyingine. Mungu akakaa kimya, akaomba mara tatu. Mara ya tatu Mungu hakumjibu, ila alimtia nguvu. Kuna wakati Mungu anataka uvuke, yani katika ulimwengu wa kiroho anajua wewe unatakiwa kufika Zanzibar, lakini katikati ya Zanzibar na Dar es Salaam kuna bahari, lakini wewe ni mwoga wa maji. Hata maji ya beseni usubutu kuweka mguu wako.
Sasa anakuondoaje namna hiyo? Anakupelekaje Zanzibar? Shughuli ya kukungoa, wewe unakuwa kama mbuyu. Namna kukungoa, anaanza kutengeneza utaratibu. Ghafla unakuta anaweka situation. Na unajua ghafla unajikuta umeingia kwenye meli. Meli unajua inaanza kupata msukosuko huko barabarani, huko kwenye ziwa au baharini. Ukiwa kwenye hiyo situation, unaanza kuona ni kama ndio maana nilikuwa sitaki kuja Zanzibar. Lakini Mungu hana shida na hiyo mawimbi. Anachotaka anajua wewe kama meli unahitaji mawimbi ili ufike mwisho wa safari. Sababu ukiomba ukasema wewe labda ni meli, unasema Mungu nisaidie mimi meli, nataka mawimbi ni majaribu makubwa yaondoke. Mungu anasema okay, nitayaondoa. Chukulia mfano wa majaribu. Anasema ninayaondoa mawimbi. Meli itafika. Sababu ili uondoe mawimbi, utaondoa maji yote. Ukiondoa maji, si meli inazama. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Na ndio maana kuna wakati Mungu ili akufikishe to your destination, ufike mwisho, anatumia mazingira yale yale ambayo ni magumu. Wewe badala ya kuogopa hayo mazingira magumu, jifunze namna ya kuogelea katika mazingira magumu. Na unajifunzaje? Kaa na Yesu. Acha Yesu akusaidie kuogelea. Unaona mawimbi, unaona misukosuko, unaona majaribu, lakini unasema ili mradi niko na Yesu, nitaibuka nikiwa mshindi. Ni lazima nitashinda. Lazima nitaibuka nikiwa kichwa, nisitakuangukia. Hata kama wameandika vitabu vya kunichukia, sitakubali, mimi nasonga mbele. Ndani yako ukianza kujenga msuli wa namna hiyo, inakwambia utavuka. Nami ninaona mwaka huu unavuka. Ninaona ukienda kwenye anga nyingine katika jina la Yesu. Ninaona yale yaliokuwa yanakuuliza hayatakuuliza tena katika jina la Yesu. Kama ni wewe ni Yusufu, mlikusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia ndani hayo mabaya yatakuwa ni mema. Nimekuja kukuambia yale mabaya watu waliokusudia kwenye maisha yako, Mungu amekusudia mema ndani hayo mabaya. Wamekusudia kukufuta kazi, lakini natani kuambie Mungu atakuinua zaidi ya hiyo kazi. Anataka uende kazi nyingine. Wewe umengangana tu na kamshahara la 500. Mengangana tu pale. Mungu asante. Mungu fungu la 10,050. Unakuja hapa. Kile mwaka kwanza, wa pili, wa tatu. Mungu niinue. Mungu anaangalia, anaona wewe hata ungekaa miaka 10, huwezi kulipwa zaidi ya 600. Pani kwa sababu bosi wako mwenye kampuni yeye mwenyewe anajilipa labda 600. Atakulipaje wewe zaidi? Anaanza kuandaa mazingira. Ghafla bosi anakuchukia. Ghafla anaanza kukupeleka huku na kule. Unasema Mungu nakemea. Yale mapepo yameingilia lango langu. Ngoja nikuambie, omba hayo maombi. Kama Mungu ameamua kupeleka kiwango kingine, hayajibiwi. Na sio shetani, ni Mungu. Anataka akutoe hiyo ofisi, akupeleke kwenye ofisi nyingine. Akutoe kwenye ofisi ya kwanza, akupeleke kwenye ofisi nyingine. Akutoe kwenye hilo duka. Wewe umengangana na hilo duka hauzi, lakini wewe tu mradi watu waseme una duka mtaa fulani. Mimi nikwambie, kama hauzi, ama kuliuza hilo duka, nenda mtaa mwingine. Maana kuna mahali pengine ambapo Mungu anataka kukupeleka. Washindi wako wapi hapa? Wangepiga makofi na vigelegele. Woo! Hallelujah. Sema woo! Hallelujah. Wangapi wako tayari kwenda mbele za Bwana? Na mimi nataka twende na toba. Kwa sababu ya kutaka kushindwa kumuona Mungu, tuna ile hali ya kusema why me? Mungu, kwa nini mimi ndio umenifanyia haya? Lakini ungelijua, angalia nyuma. Kama sio yale mabaya, pengine tusingekuwa na wewe hapa. Kuna watu walichukiwa, lakini ndio ile kuchukiwa ndio waliweza kufanya mambo makubwa. Mimi nisingejua kompyuta kama sio kusemwa na kupashwa. Wakati tunasoma email kwa kupitia kwenye kompyuta za watu kwenye secretary service, akanisema na mimi, wewe unajua kompyuta, wewe nini? Yana alinisema, nilitoka na hasira siku hiyo. Sio hasira ya kulipiza kisasi, hasira ya kwenda kusoma kompyuta. Niliomba, nilikuwa sina hela, niliomba mpaka nikapata ufadhili wa kusoma kompyuta. Leo nikirudi kwa yule dada naambia asante, kwa sababu ulipo ni chachafya siku hiyo ilizaa leo unatumia kompyuta. Woo!
Hallelujah. Wangapi wanasikia revelation ya hali ya juu kwenye maisha yao? Lakini kosa lako wewe unawekeza. Yaani unataka kufa na pressure kwa sababu unawekeza. Unawekeza vitu unaweka. Yule alinifanyia hiki. Ngoja nikwambie, ni Mungu sio yeye. Alikufanyia kwa sababu aliruhusiwa kukufanyia ili usikose njia. Kwanza leo ninachozungumza hapa, ninakuombea Mungu akurehemu siku ya leo katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako, mwabudu Bwana. Hallelujah. Ni haja ya moyo wa Baba Shaka Baba Baba. Ni haja ya moyo wa nasema hii. Ni haja ya moyo wa nyanyua mikono yako, mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wa ni haja ya moyo wa haja ya moyo wa hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wa kila siku na kila saa, hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wa nilalapo na niamkapo, ni haja ya moyo wangu. Sema ee Bwana Yesu, ninasimama mbele ya uso wako kutokea katika madhabahu hii. Ninakiri katika moyo wangu, nimewekeza hazina kubwa ya chuki na hasira na kumbukumbu mbaya kutokana na yale niliofanyiwa. Ee Bwana Yesu, ninakiri ya kwamba kuna wengine sijawasamehe kutokana na yale walionitendea. Na siku ya leo ndipo ninagundua uliwatumia ili kunifikisha hapa nilipofika. Ni kweli nilipigeka, ni kweli nilitoa machozi, ni kweli nilipinda, ni kweli nilikauka, ni kweli nililia, ni kweli niliomboleza. Lakini siku ya leo ninatambua ya kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya wema na baraka ulizokuwa umeniandalia katika siku hii ya leo katika jina la Yesu. Niposa ninakuja mbele yako, ninaomba unirehemu. Nirehemu Bwana Yesu, maana nimegundua kila alichogundua mtumishi wako Yusufu aliposema walikusudia mabaya, lakini ndani yale mabaya ulikusudia mema. Ee Bwana, hata na mimi leo ninagundua ya kwamba walikusudia mabaya, lakini kumbe ndani ya yale mabaya ulikusudia mema unayoyaachilia kwenye maisha yangu siku ya leo. Kwa hiyo ninatangaza kuwasamehe wale wote walionikosea, chochote alichokifanya kwenye maisha yangu. Inaomba uwasamee, inaomba uwasamee, inaomba uwasamee, inaomba uwasamee kwa jina la Yesu. Leo hii ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hapo uliponifikisha, nami niko tayari kuja mbele zako tena. Inaomba rehema, unisamee yale yote niliyotafsiri, yale niliyonena, yale niliyowaza kinyume cha mpango wako. Ninaomba unisamehe. Hata ilifikia mahala nikakata tamaa, nikaona sina haja ya kuishi,
Lakini Yesu, ulikusudia mema kwenye maisha yangu. Nami leo hii naomba unirehemu. Inaomba unitakase kuanzia siku ya leo. Unapotembea na mimi, inakusii unisaidie kuweza kukuona kwenye kila eneo la maisha yangu. Hata unapotumia mazingira kusema na maisha yangu, hau hali, hau washauri, niko tayari Bwana. Nami niko tayari kusikia sauti yako. Nitie moyo, nitie nguvu, nijalie neema, niongoze, nishauri, nionyeshe njia ya kuendea. Sasa endelea na maombi, endelea kuna kuomba, endelea kuomba. Oh Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wale ambao wanatuangalia kupitia YouTube. Sana kwa sababu unawajua na unawatambua. Na ina asante kwa ajili ya wale ambao wako hapa, ambao Mungu tunaungana na wale ambao wako Asia, wale ambao wako Amerika, wale ambao wako Europe, wale ambao wako nchi zingine za Afrika, wale ambao Baba wako Kenya, Uganda, wale ambao wako Baba hapa Tanzania, mikoa mingine, Baba kusini, mashariki, magharibi na sehemu mbalimbali, wale ambao ni viongozi, yoyote anayetuangalia hapa, Bwana, inaomba ya kwamba neema yako Jehova na rehema Baba ambazo ni nyingi, ambazo hatuangamii kwazo, tunasogea mbele zako tukiwaleta watoto wako hawa ambao unajua hata nywele, idadi ya nywele zao Bwana, na hesabu ya vichwa vyao, unajua Baba kuingia na kutoka kwao, unajua machozi yao na maombolezo, na jinsi ambavyo Baba walilaumu, wengine hata wameacha kuomba, wengine wameacha hata kusoma neno la Mungu, wengine wameacha hata kutokwenda kanisani. Bwana, tunawaombea, acha rehema za Mungu zikatembee kwenye maisha yao Baba, ukasimame na kuwatetea Baba, ukaendelee kuwakumbuka Baba, ukaendelee kuwasaidia waweze kuvuka kila aina ya mapeto. Maana siku ya leo Bwana, tumejifunza kitu kikubwa Bwana, kutoka kwa Yusufu Jehova, mahali ambapo alikuwa anampeleka, hii mbidi apite kwa Potifa, hii mbidi apite kwenye shimo, ndipo sasa Bwana aende kwenye hicho kiwango kingine. Nami ninawaombea Bwana, hawa baba na hawa mama ambao Baba leo hii hawakumbuki jinsi mbavyo uliwaacha Baba, ukawaonya ya kwamba wasiingie hapo walipoingia, leo hii wanakulaumu. Naomba uturehemu, wakati mwingine tumekulaumu tu bure, kumbe Bwana unayo makusudi na maisha yetu. Kwa hiyo Baba, tunaomba mkono wako wa rehema ukaendelee kuwa pamoja na nasi Bwana, utusaidie kila mmoja kuvuka pale ambapo anapitia. Acha neema ya Mungu, acha huruma ya Mungu, acha upendo wa Mungu, acha mkono wa neema na mabawa ya neema ya Mungu yaweze tena kutuinua. Inakemea roho ya uchungu na kukata tamaa, inakemea roho zile za hasira na kutokusamehe. Ng'oka kwenye maisha ya watoto wa Mungu, toka kwa mama hawa na baba na wakaka na wana, katika jina la Yesu inaomba mkono wako na uwezo wa kimungu uende Baba, kuanzia hapa mbele uende mpaka kwa kina mama na watu wote walioko hapa, uende mpaka kule Asia na Marekani, uende mpaka kule Europe, uende mpaka kwenye mikoa mingine na sehemu nyingine. Hata neema yako iendelee Baba kwenye maisha yao Baba, tunawaombea. Acha neema ya Mungu iendelee kuwashika, acha huruma za Mungu ziendelee kuwapigania, acha rehema za Mungu ziendelee kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova kwa ajili ya rehema zako na za ajabu na uaminifu wako juu ya watu wako. Asante kwa sababu umelituma neno lako lisikurudie bure, na umeenda kuponya katikati yetu e Bwana. Asante kwa sababu ya jioni ya leo, saa inafika tunapoondoka usiku huu kurejea majumbani mwetu tena. Baba, tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Naomba uwatunze watoto wako kwa damu yako ya thamani, uwazingire na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nao. Baba, ninaomba uwalinde katika nyumba zao, katika mapito na maisha ambayo wanaishi. Damu ya thamani kawanenee mema. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako tunaleta madhabahuni pako. Nami ninakusii e Mungu, uzikubali sadaka zetu, ukaibariki na kazi ya mikono yetu. Damu ya Yesu Kristo inayonena mema ikawanenee mema watoto wako. Tunajipatanisha kwa damu yako ya thamani, na rehema yako ikae juu yetu. Basi wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, na utukufu na utiisho wako uwe pamoja na watu wako hata sasa
na milele. Baba ninamuombea kila mtu kwa jina lake. Kila mtu aliyefika katika nyumba hii isiwe bure katika maisha yake e Bwana. Kuwe na thamani iliyoongezeka. Kuwe na kitu ambacho kimetendeka katika maisha yake. Basi wabariki watoto wako sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uitwe heri na mbarikiwa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ni wakati mwingine mzuri. Tumefika mwisho wa ibada hii ya jioni hii ya leo. Kama ambavyo Mungu ametujalia kuwa na ibada, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Jesse Jonathan. Naomba uchukue sadaka yako nzuri jioni hii ambayo tayari tumeshaiombea sadaka na dhabihu ile ambayo unasukumwa na Roho Mtakatifu kutoa sadaka. Na wakati utakapokuwa ukitoa sadaka, priest Mwakimba utakuwa unakwenda nyumbani. Naomba kurudia kutangaza juu ya vitabu pale mlango wa kanisa. Naomba kutangaza darasa la religious economy. Naanza kufundisha kuanzia Jumatatu asubuhi na jioni. Naomba upange ratiba yako vizuri na uweze kushiriki pamoja nasi. Lakini pia tuna washirika wale Mungu Sinde walio wanakutana na mchungaji Peter Lema hapa. Nafikiri tutakutana hapa tu mara baada ya ibada. Kwa hiyo wale Mungu Sinde stoke nje, tutakutana nao hapa. Mungu awabariki na utukufu wa Mungu afunike. Tumefika mwisho wa ibada hii. Wakati unapokwenda nyumbani, hakikisha unatoa sadaka. Asante. Praise team. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.